kwa bwana CS pamoja na mstahiki gavana, viongozi wenzangu, kizingatia itifaki yote iliyowekwa hapo awali, na wananchi wa Undani na Taita Taveta kwa jumla, hamjambo. Habari ya asubuhi. Kwa majina yangu naitwa Dawson Katu Mzenge, na kwa neema ya Mungu ni waziri wa fedha na mipangilio ya kaunti yetu ya Taita na Taveta. Na huwa nasema msio na wasiwasi. Mnaona sina kitambi eh? Fedha ya Taita na Taveta iko salama kabisa. Na niseme shukrani zetu kwa mstahiki gavana kwa kuruhusu katika ule mpango wa kutaka kuongeza mapato yetu ya Taita na Taveta, ukaona ya kwamba tukilipa hii itakuwa imefungua hela zetu angalau kikapu chetu kiongezeke. Na pia nikushukuru pia kwa kuruhusu katika mwaka wako wa kwanza tumeweza ku automate our own source revenue, na sasa tuweza tukasema ya kwamba mwaka uliopita tuko na ongezeko la 35% ya fedha za kaunti ya Taita na Taveta. Tumeongeza zaidi ya milioni 100 katika mwaka uliopita, kutoka 315 million to 426 million. So hiyo ni ishara kwamba gavana uko na mwanzo mzuri katika serikali yako, na bila shaka mbele iko sawa. Mungu awabariki.